Okay, leo nitakuelekeza hapo namna ya kuseti kamera. Mfano kama hapo kamera yako unakuta unashindwa kuona kule. So cha kufanya ni nini hapo? Cha kufanya utabonyeza hii F4. Utabonyeza hii F4. Kama itagoma basi utabonyeza hii function na F4. Ukibonyeza hapo itakuja itaonekana kama hivi. Alafu baada hapo utabonyeza tu namba moja. Namba moja sasa unaweza kutumia hizi. Mfano hapa ta press F. Niki press F ona inapanda. Nabonyeza I. Nabonyeza M. Na rudi. So kama mpaka pale ambapo utakapoona mimi nimelizika. So nikimaliza natoka tu hapo. Basi kamera yangu imelizika hapo, naweza nikaendesha vile nataka sasa.